waelewe kwamba sisi ile mchakato ambayo tumeanza kubadilisha siasa ya Western Region haiwezi kusimamisha dhibitisho kama hii. Ningependa kuomba wakazi wetu kabisa wa Trans Nzoia, wa Bungoma, wa Busia, wa Vihiga, wa Kakamega wajue kwamba huu ni mchakato ambao tumeanza. Na watu wameanza kushtuka kwa sababu ile minofu ambayo wamekuwa nakula peke yao sasa imeanza, maisha imeanza kukua at risk. So ndio wanaona wanaanza kubehave namna hii. Wanafikiri kwamba wakileta vita na watu kupigana kumwaga damu ati kwamba ile mchakato umesimama. Ndio mkoko amealika maua. Mambo ndio yameanza sasa. Na hii vita tutapambana paka ile siku ambaye jamii yetu itakuwa liberated kutoka kwenye linda la umaskini. Huwezi kuwa tuwe ni mtu mmoja anakuwa tajiri na watu wengine wote ni maskini. Hakuna. Hiyo haiwezekani. Ataleta vita, asilete vita, lakini hii ndege bwana yuko runway. Haiwezi kusimama.